Asema al-muallif hafidhahullah, al-mustahadhatu hiya allati, mwanamke mwenye istihadha. Istihadha ni damu ya ugonjwa. Istihadha ni damu ya ugonjwa. Istihadha ni damu ya ugonjwa. Asema hiya allati, ni yule mwanamke ambaye yanzilu minha ad-dam, inatoka kwa yeye damu, waqtan atwala, wakati uliomrefu zaidi, min muddati haidhiha, kutoka katika ule muda wa hedhi yake, kutoka katika ule muda wa hedhi yake. Almustahadhatu, mwanamke mwenye hedhi, hiya mwenye damu ya ugonjwa, hiya allati yanzilu minha ad-dam, ni yule ambayo inatoka kwa yeye damu, waqtan atwala, wakati uliomrefu zaidi, min muddati haidhiha, kutoka katika ule muda wa hedhi yake. Yeye anaenda hedhi siku 7, kwa hiyo ametumikia siku 7 zimeisha. Baada ya siku 7 ikaingia siku ya 8, damu ikaendelea kutoka. Siku ya 9 damu inaendelea kutoka. Kwa hiyo siku ya 8, siku ya 9, siku 10, 11 na kuendelea. Hii inaitwa istihadha, damu ya ugonjwa. Ndio wanasema min muddati haidhi, kuanzia ule muda wa hedhi yake na kuendelea mbele. Falaysa huwa damu haidhi, sio damu ya hedhi, wala damu nifas. فليس هو دم حيض ولا دم نفاس, sio damu ya hedhi na sio damu ya nifasi, bali ni damu ya ugonjwa inaitwa. Walmustahadhatu laha ahkamu tahirat, na mwanamke mwenye istihadha, damu ya ugonjwa, ana yeye hukumu za wanawake waliotahara. Kivipi? Fatusalli wa tasumu, ataruhusiwa kuswali na kufunga, wa ta'tamiru, na ataenda kufanya umra. Wajibu alaiha an taghtasila, na panawajibika juu yake kuoga, idha tahurat min alhayd, akishatwarika kutokana hedhi. Thumma baqiya alayami, kisha yale masiku mengine ambayo yataendelea kuanzia siku ya 8, 9 na kuendelea mbele huko, ni baqiya alayam. Thumma baqiya alayam, kisha masiku yaliyobaki, taghsilu makana ad-dam, atakuwa tu anaosha pale mahala penye damu. Watatawadha likulli salah, na tatawadha katika kila kipindi cha wakati wa swala, kila wakati wa swala. Yajuzu lilmustahadha, inajuzu, inafaa kwa mwanamke mwenye damu ya ugonjwa, an yatiha zawjuha, kuingiliwa na mume wake. Wal afdalu, na kilichokuwa bora, taqlilu dhalika, ni kulifanya jambo hilo kwa uchache, liwujudi dami, kwa sababu ya kuwepo damu. Lianna aljimaa, kwa sababu jimai, yazidu min nazifi dami, linazidisha kububujika kwa damu, kutoka kwa damu inabubujika, au linazidisha jambo hilo la jimai kwa mwanamke mwenye istihadha, kutoka ni kwa damu. Sawa. Hapa kwenye masala ya 8, mwanamke mwenye haidh kufanya tawaf katika sura hiyo yako wazi, basi kadhalika. Sasa hapa kuna masala istihadha, tunatakiwa tuyazungumze japo kwa mukhtasar. Masala ya istihadha, hii istihadha ambayo Sheikh ameitaja ana hali mwanamke 3 zinazofungamana istihadha.
lilmar'ati ish 3 halat, ana mwanamke hali ngapi? 3. hali ya kwanza ni dhatu adatin ma'luma, inawezekana akawa ni mwanamke mwenye ada inayojulikana. Dhatu adatin ma'luma, huenda akawa huyu mwanamke ni mwanamke mwenye ada inayojulikana, anajua kwamba kila mwezi anaenda siku 7 au siku 5 au siku 6 au siku kadha au siku 3, akajijua kwamba yeye ana ada maalum ambayo anaingia, akinajua muda wa kuingia hedhi na idadi ya siku anazoingia. Huyu mwanamke wa sampuli hii taatabiru adataha haidha, ile ada yake itahesabika kwamba ni hedhi, wa ma zada alaiha istihadha, na kitakachozidi hapo ni istihadha, damu ya ugonjwa. Dhatu adatin ma'luma, mwanamke mwenye ada maalum. ما زاد على عادتها فهي حيض أو فهي استحاضة. ما زادت على عادتها kile kilichozidi juu ya ada yake فهي ماذا؟ استحاضة. hiyo ni damu ya ugonjwa. hiyo ndio kaida. ذات عادة معلومة, mwanamke kawa na ada maalum, siku 7 au siku 5 au siku 6 au maulama nasemaje? Fama zadati ala adatiha, kile kilichozidi juu ya ada yake, fahiya istihadha, bas hicho hiyo damu inaendelea kutoka ni istihadha. sawa. Na hili ndilo ambalo alisema Mtume alayhi salam kumwambia Ummu Habiba radiyallahu ta'ala anha, alikuwa ni mustahadha. Anna Nabii sallama qala laha umkuthi qadra ma kunti tahbisuki haidhatu, kakaa kiasi ambacho hedhi yako ilikuwa inakuzuilia mara ya mwanzo. Thumma ightasili wa salli, kisha baada ya hapo ile damu itakayokuwa inaendelea kutoka, basi hiyo oga kisha swali. Umkuthi qadra ma kunti tahbisuki haidhatu, ka kadiri ya vile hedhi yako ilikuwa inakuzuilia. Thumma ightasili, ikishafika ile ada yako siku 7 zako au 5 au oga, wasalli, na swali. Hiyo ni hali ya kwanza. Nimeleka hiyo hali kwamba wewe unajua kwamba unaingia ada siku 5, kwa hiyo kitakachozidi baada ya siku 5 ukaingia siku ya 6, siku ya 7, siku ya 8, siku ya 9, siku ya 10, siku ya 11, siku ya 12, hizi siku 7 zingine ambazo hizi siku 7 ambazo zimeongezeka hizi kutoka 5, hizi zinaitwa istihadha, damu ya ugonjwa. Kwa hiyo wewe ukiingia siku ya 5, basi oga, nenda kaswali. Hiyo ni hali ya kwanza. Hali ya pili, tumayizu baina ad-damain, anaweza akapambanua baina ya damu mbili. Tumayizu baina ad-damain, anaweza akapambanua baina ya hali mbili. Yule wa mwanzo tushamhama tayari, yule ana ada yake maalum, anajua masiku anayoingia hedhi na siku ngapi anaingia, anajua. Huyu wa pili sasa ana uwezo wa kupambanua. Hali ya pili ni kwamba ni mwanamke ambaye ana uwezo wa kupambanua baina ya damu mbili. Ana uwezo, anajua damu ya hedhi ikoje, kuwa ni damu ya hedhi kama tulivyosoma kule nyuma, nyeusi, nzito, ina harufu mbaya. Lakini yeye anajua damu ya istihadha kuwa ni nyekundu. Sawa, hizo nini jamani? Alamatu damu ya istihadha. Asfar inakuwa ai ahmar, inakuwa nini? Nyekundu au asfar.
raqiq nyepesi, damu ya istihadha inakuwa nyepesi. La raihata lahu, na wala haina harufu mbaya. La raihata lahu, haina harufu mbaya. Wanajua kwa hiyo huyu ataangaliwa aina damu ya hedhi kasabini hedhi istihadha, akazingatia kwamba hiyo istihadha, kwa sababu anaweza akapambanua. Nimeleka tatu, la adata wala tamyiz, yeye hana ada, hajui siku zake ngapi na hedhi, wala hawezi kupambanua hedhi na istihadha. La adata wala tamyiz, hana yeye ada wala hawezi kufanya tamyiz, hawezi kupambanua baina ya damu ya hedhi na istihadha. Kwa mfano, binti amefikia umri wa baligh, ndio hedhi yake ya kwanza imetoka, lakini anaendelea tu, ameenda siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano, siku ya sita, siku ya saba, siku ya nane, siku ya tisa, siku ya 10, siku ya 11, 12, naendelea tu hedhi, damu inaendelea kutoka tu. Kwa hiyo huyu ni vigumu kumkadiria kwamba huyu yeye mwenyewe hajui damu ya hedhi ikoje, damu ya istihadha ikoje, hajui. Lakini vile vile hajui ada yake, kwa sababu ndio ameanza, sio? Je, afanye nini huyu? Hawezi kupambanua baina ya damu mbili. Huyu atakaa 6 au 7 ayyam, atakaa siku 6 au siku 7 katika mwezi. Atahesabia tu ada ya wanawake wengi, anasemaje, anazingatia ada ya wanawake wengi, hususan wale wa karibu yake, mama yake mzazi, mama yake mdogo, anaangalia wao naenda siku ngapi. Kama naenda siku 7, basi naenda hesabu siku 7 mpaka tayib. Kitakachozidi hapo istihadha. Baada ya kujua hizo ahwalu au halatu almar'ati almustahadha au halatu almar'a, hali za huyo mwanamke katika kipindi cha hedhi na istihadha, nistahili hapa ahkam kwa mukhtasar, mambo ambayo anaruhusiwa kufanya huyu istihadha mustahidha, yani huyu mwenye istihadha, mwenye damu ya ugonjwa. Anatakiwa kufanya huyu at-tahara wa as-salat, anatakiwa ajitayarishe na kuswali kama alivyosema Sheikh, tatawadha li kulli salat, anatakiwa atawadhi kila wakati wa swala. Ikifika dhuhuri lazima akatawadhi, alasiri lazima atawadhi, magharibi lazima tawadhi, isha lazima tawadhi, kila wakati wa swala atatawadhi. Baada ya kitu kuingia nini kwa wakati wa swala, baada ya kuingia kwa wakati wa swala, kwanza ataondosha nini? Athari ya damu, ataosha athari ya damu, kisha atafunga ile sehemu ambayo inatoka damu kitambaa, atatawadha, kisha ataenda kuswali. Ataruhusiwa kusoma Qur'an, ataruhusiwa kufunga, ataruhusiwa kugusa mushaf, yote. Tatawadha li kulli salat, atatawadha kila wakati wa swala. Baada ya kuingia kwa wakati, ataosha athari ya damu na kufunga ile sehemu ambayo inatoka damu. Kutoka hapo ataruhusiwa kuswali, kufunga, kusoma Qur'an, yote ataruhusiwa kuyafanya.
kuoga hakuwajibiki kwa mwenye istihadha, bali kuoga ni kwa mara moja ile baada ya hedhi kuwa imeshakoma, muda wake umeshaishi. Isipokuwa tu hiyo istihadha itakapokoma, itakapofika siku ya mwisho hiyo istihadha ataoga, hapa ataoga. Ataruhusiwa kufunga, ataruhusiwa kufanya jimai na mume wake, lakini taqlilu aljimai afdal. Taibani baadhi ya masail ambayo Sheikh hafidhahullah ameyagusa, وفق الله الجميع. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.